Yule alienda kusalimia tu lakini sasa semerudi. Nasema nikirudi nisikukute. Zoe unaolewa unaenda kwa mwanaume huko anaomba sokonywe mazega au na hata mimi leo Simba wanacheza maana niko mwezini watu hawataki maswala hayo. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe ufanye juu chini yule dada yako mimi nitoe barua. Ninaga banda mlima la ila inala. Ninaga banda mlima la ila toba. Ili zoeje ndakufanye wewe. Huyu mwanamke anarudi tena mikononi mwako. Tena kwenye imaya yenu. Na nyinyi mnaishi hapa, mnavaa vizuri kwa sababu ya ile kazi ya tumbaku mnaizarau leo.